Mtafute Karo alikuwa anakutana na kikundi cha wafugaji kwenye boma la Florence na Ruben kujua jinsi ya kuendeleza mpango wa usimamizi. Sahihi kabisa Tony. Florence na Ruben ni wanachama wa kamati ya kijijini ya usimamizi ya wafugaji. Sasa kusaidia kuchora mpango wa usimamizi, hatua ya kwanza lazima iwe kuelewa rasilimali zote zinazotolewa na nyanja za malisho. Kufanya hivi, taasisi ya ufugaji inaweka ramani za nyanja za malisho, kujua rasilimali gani ziko wapi. Kisha kila rasilimali ina thamani gani kwa watu wanaotumia nyanja za malisho. Hii inawasaidia kupanga jinsi ya kutumia hizi rasilimali. Sasa, hii taarifa inaweza kufahamishwa kwa jamii yote kiurahisi, pia kwa wafugaji wa maeneo jirani na serikali au wadau wengine. Jinsi watakavyofanya hili, sina uhakika. Yote wanaonekana kuwa nayo ni majani tu, matawi yaliyokatwa na rundo la mawe chakavu. Lakini usitie shaka, kusaidia kuelezea kila kitu, tupo na Irene Alo Mukalo, ambaye pia anatoka Reconcile. Na nini endelea hapa? Mnataka kupiga watu? Naona mawe, naona mwiba, kuna vita? Hapana. Haya mawe yako na kazi. Tutayatumia kwa sababu kile tunataka kufanya leo ni kutambua rasilimali ambazo tuko nazo katika ile eneo. Na haya mawe yatakuwa yanawakilisha milima ambayo iko hapa. Alafu pia unaona hapa tuko na jivu. Hii jivu itakuwa inaonyesha mipaka. Haya matawi pia yatakuwa yanaashiria vitu mbalimbali. Tuko na misitu. So hizo sehemu mbalimbali tutakuwa tunatumia vitu ambavyo unaona hapa ili kuashiria rasilimali ambazo tuko nazo. Na zile ambazo ziko na rangi ya blue pale, hizo zitakuwa za nini? Maji yanaonyeshwa kwa kala ya samawati. Kwa hivyo ile tutaitumia kuonyesha pengine mito. So ni kazi ambayo inajumuisha kila mmoja ili sote tuweze kuwa na kuangalia katika akili yetu. Je, tunafahamu mahali ambapo tunaishi? Tuko tayari kuanza kazi? Ndio. Haya. Sasa mimi nitawaonyesha, nitachora mapi ya Irong vile ilivyo na tuweke rasilimali zetu kulingana vile ilivyo, na conservancy yetu inachukua location 5 tukiwa jumla wote. So mimi nitachora na nyinyi mtanisaidia tu, sisi wote tupate rasilimali zetu tukiwa nayo kwa conservancy yetu. Wakati kundi kinaanza kuweka ramani ya ardhi yao ya jamii, nataka kuuliza Ruben na Florence, kwa nini huu mradi unahitajika? Kwa wakati samani, wakati wa kiangazi hakuna lishe ya mifuko. Kwanza ilikuwa hapa nchi ni ya jangwa kabisa, hata chakula ikifika wakati ya kiangazi hakuna chakula. Sasa mpaka tukate miti. Hii soil erosion, mmomonyoko wa udongo. Sasa nchi yote ilikuwa hakuna nyasi, hakuna miti, inapeperushwa tu na upepo. Kwa hivyo mko na shida ya kiangazi, maji kukosa maji. Kwa hivyo Irene, hapa sasa naona ni kama tunaweka mipaka. Na mbona tuwafanya hivi? Hii ni njia moja ya kupata kuelewa mazingira yetu. Na tukipata kuelewa mazingira yetu, pia tutapata kuelewa rasilimali zetu. So rasilimali gani ambazo hii jamii wanatumia ili kujimudu, na vile vile kuhakikisha kwamba haya maisha ya kiuchungaji yanaendelea sawa. Wanapata kutambua hizi ni sehemu zetu za kulisha. Hizi ni sehemu zetu ambazo tunapata maji. Kwa sababu pia katika ile hali lazima utambue ya kwamba kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati kuna nyesha. So katika ile planning tunapata kuweka ama kuhifadhi sehemu ambazo zinatumika wakati wa kiangazi na sehemu ambazo zinatumika wakati kuna nyesha. So mambo kama yale lazima yajitokelezee. Tunaulizana maswali kadhaa. Kwa mfano, rasilimali zetu hali yake iko vipi? Ni nzuri ama ni mbaya? Imedorora ama iko vipi? So kuna mambo kama ambayo tunapata kuzungumzia. Inavutia sana. Na angalia, naona mto unaelekea kule. Sasa najiuliza, nani anaamua rasilimali zipi ni muhimu? Kila mmoja ama kila mshikadau ana sehemu yake ya kuchangia katika kule kutunza, kutumia, kuhifadhi rasilimali zetu. So katika ile hali ni muhimu kila mtu apate kuhusishwa. Akina mama, akina baba, vijana, hao wote lazima wajumuishwe ili waweze kuchangia katika kule kuweka rasilimali zetu na kuzitunza ili ziweze pia kutusaidia kumudu maisha yetu ya kila siku.
Aha. Nimesikia ukiongea hapo kwamba kila mtu anahusishwa. Ni mazuri. Mazuri kabisa. Umefurahia kabisa? Nimefurahia. Kwa hivyo hiyo Hata wale ambao wana hii participatory, hata wale ambao wako na disabilities, special needs, wako ndani ya community tunao. Jambo zuri kabisa. Karo, wakati ramani inapomalizika, nini kinachoendelea? Ramani inapomalizika, taasisi ya kijamii huwa inakuja pamoja kutafuta mpangilio wa nyanda za malisho. Itakuwa hivi: tutaangalia mpangilio wa malisho, mpangilio wa ardhi, sheria na mbinu za usimamizi, na la 4, kurudisha nyanda za malisho zilizoharibika. Unajua ni nini kizuri Tony? Mpangilio wa usimamizi unatumia itikadi na tabia za wafugaji, mambo ambayo wamezoea kufanya miaka nenda miaka rudi. Na pia wanapata usaidizi kutoka kwa shirika za serikali na zile ambazo sio za serikali, ili waweze kuendana na mabadiliko ya tabia nchi na pia jinsi ambavyo ardhi imezorota. Ni muhimu sekta zote za kijamii kusikilizwa na kuhusika kuchukua nafasi katika uundaji wa mpango wa usimamizi ili matakwa ya kila mtu yazingatiwe. Hapo nyuma, kwa mfano, wanawake hawakuwa wanashirikishwa. Sasa kuna umuhimu gani sauti zao kusikika? Ni kweli hali zetu za kijinsia zinatupa mtazamo tofauti. Kweli. Mama akitazama kwa mfano mti, ataona mahitaji ya kinyumbani, ataona anahitaji watoto wangu wakule. So utapata mama ataangalia ule mti, pengine anaone hapa nitapata kuni ama hapa nitapata matunda, mambo kama yale. Baba naye akiangalia, kwa sababu yeye unajua mambo yake ni makubwa, anaona hapa nitapata lishe ya mifugo wangu, na mifugo of course ndio wana sustain pale nyumbani. So ukiangalia watu wako na mtazamo tofauti. So mama yeye atafikiria pengine vile atakata miti kadhaa aweke kuni kwa nyumba. Baba naye anaona huu mti inafaa uhifadhiwe, utunzwe, ulindwe na mambo kama yale. Hii mitazamo tofauti tutailetaje pamoja ili mahitaji ya mama yafikiwe na mahitaji pia ya baba yafanye nini? Yafikiwe. So mambo kama hayo ndio tunajaribu wakati tunasema rangeland planning, mambo kama hayo tunayaashiria. Hayo ni mambo muhimu sana kwa sababu lazima mkae, mjadiliane na muafikiane. Saa hii tumeona wamama hao wametufunza, wamama wamekuja, tunachumuika, tunasaidia wazee kufanya hii kazi pamoja. Tumeona umuhimu ya kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo umemkubalia hata akiuza pesa yake mfukoni. Akiuza weka mfuko yake, hata ya maziwa ndio mfuko yake. Kwa hivyo sasa hapa tumeshajua mahali rasilimali yetu iko. Hatua nyingine ni gani? Hatua ambayo inafuata, tutachukua hii picha tuiweke kwa chat ambayo itatusaidia kuwa na mazungumzo kila mara kuhusu hizi rasilimali. Aha, vizuri sana. Sasa jamii mzima inaweza kunufaika kutokana na rasilimali za pamoja.